Dah, mwanangu. Hii, hiyo jana mwanangu. Hiyo Simba Day. Watu wanapiga mwingi mwanangu, piga krusi mwanangu. Imeingia. Hii kagiri huyu hapa mwanangu ndani. Kijicho. Kama namuona. Tatu. Mwanangu, simuona hapa pale chini bwana. Jamaa salimia hata kidogo, salimii huyu jamaa huyu. Ah bwana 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 mjini bwana city you can say that they are from yani manake mjini tunaishi kwa kutafuta si kutafutana lakini sio kwa kusauliana hivyo lakini nie yeah. Unaniacha mimi hivi? Yaani umepotea. Mimi ndio nafanya hivi kumbe nafanywa hivi. Ni sio kunilipisha mimi bia. Ah sio. Ila kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie. Unajua ni ndo asuka mpango. Eh? Na likitokea danga lingi. Danga lingi, mchepo kwa lingi. Sasa danga lingi nataka nikupe vile. Bonge la baba la bwana. Sema kweli. Kama umaga? Yaani ninavulitamani. Pumzi unayo? Ha? Nakuuliza tena hilo. Libaba hilo? Sema sasa tunakubaliana. Tukienda kule sio kama ya juzi. Mnanikimbia nalipa? Bia mimi. Kuangusha baba. Unajua kabisa hapa hakuna kitu. Sina kinundu hapa. Nitaenda kuyamwaga. Nani? Sijali. Kwa nikienda nikichezeshwa na mimi nachezeshwa. Eh. Pesa yako itafika. Eh itafika. Utakomaliza masaba mwaka huu zamu yako. Twende. Wewe unamchukua chukua huyu mzoefu naye aanze kuzoea kazi. Oya babu, oya, oya, oya. Salimia na mwenzako we boya, kabula chimbi wanawake. Yaani mjini najuaga mimi fala, kumbe kuna mafala zaidi yangu. Oa salimiaga wewe mtoto wa kiume vipi wewe? Wewe kelele bwana kofia kaba ndalanyuki. Na nini? Salimieni wanawake kwa sababu msibani hawapiki wanaume.